Wakati rais alikuwa anaingia, the deputy president, niliambiwa nicheze ngoma moja. Kama gani? Hii ngoma inaenda hivi. Ipi? Martin Luther. Black. Uhuru Kenyatta. Black. William Ruto. Black. Sisi wa Kenya. Black. Jubilee. Black. Weka kono tu. Lazima. Sir, excuse me. Kindly. Tante sana. Sir, excuse me. Waliomba tuwacheze reggae sababu wanapenda vijana na wanapenda reggae. Wapinduru! Tupenduru! Tule! DJ, ya mweka ile ngoma bana wewe. DJ, weka ile ngoma turuke DJ. Wabiro DJ. Wabiro DJ. Ruka tu, ruka tu, tuwana. Moja, wacha, moja, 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 moja. Hey! Vijana mofaya! Kwa mama mofaya! Baba mofaya! Kibera mofaya! Mimi ni kijana wenyu wa Kibera, sio? Nimezaliwa Makina, Banka, sio? Nimetoka, nikasonga na nikaendelea mbele bila kusukumwa na mtu yote, sindio? Kwa hivyo mimi ni mfano bora kwamba vijana wa Kibera wanaweza toka nje na wakapeleka Kibera nje duniani, sio? Baba, nakuomba na nakusihi. Mimi ni kijana wako wa kutoka hapa hapa chini. Naomba unishike mkono. Tulia usikie, tulia usikie. Naomba unishike mkono na wana Kibra wakubali mimi nishike mkono na wewe. Nimesikia kuna vijana wengi sana kule bunge wanapiga baba. Niruhusu mimi kijana mwenzao niende nipigane nao kule. Wewe uangalie 2022. Hakuna mtu yeyote baba ambaye atasonga karibu na wewe nikiwa mimi niko. Kabla wafikie bwana Sifuna, kabla wafikie bwana Ladwa na kila TJ wote. Babu yuko hapa na mimi niko hapa. Waje tupigwe risasi, wewe ubaki tuongoze 2022. Na mimi naomba sana unishike mkono baba. Asante sana na Mungu akubariki. Asanteni sana.